Nimeona watu wameingia ingia huku wana manga manga. Eh. Wako peke yao. Wamejisahau. Hawajui wako na nani. Hawawezi itisha mkutano Tononoka. Hawawezi itisha mkutano Mama Ngina. Hawawezi itisha mikutano katika uwanja wa Fria ama kule Kisauni katika viwanja mbalimbali wanazozitumia katika siasa. Leo mmejua wapwani wameamka. Wapwani si wajinga. Leo mnapeleka mkutano kwa barabara ya Gombolulu kwa sababu barabara inatengenezwa, mtaweka jamu hapo watu wasimame kidogo mpate kuonekana mna watu, alafu mnaanza kushambulia. Dear Mr. Ali Hassan Joho, Deputy President of the Republic of Kenya, 1 William Samoei Arap Ruto, sirika yako. Yeah! Hamwezi cheza soka na yeye. Wewe Joho umezoea mpira wa tufe, huyo amezoea leba. Utatembezwa. Leo unasimama unasema eti William Ruto ametoka kule, ametoka, amekuja na ndege yake, amekuja na magari makubwa, anaingia hapa anawapatia pikipiki, anawapatia kama ni kina mama sherehani, pesa kidogo, kisha anaondoka. Na anajiita hasla. Sasa wacha ni kujibu pia wewe. Wewe kwanza hukai ndani ya Mombasa County. Unakaa Kilifi County. Unakaa Vipingo. Ukitoka Vipingo, vile ambavyo Deputy President William Ruto anatumia gari, pia wewe unatumia gari. Vile ambavyo William Ruto anatumia ndege, pia wewe unatumia ndege. Siku gani wewe umetoka Vipingo na baiskeli ukakuja kaunti kufanya kazi? Usitubebe wajinga. Wewe siku zako zimefika. Notisi yako tumesha save. Mambo ya kusema eti huu tunataka BBI, mnasoma pale Gombolulu kama kina nani mnasema BBI. Did you talk about our ports? Did you talk about our SGR? Did you talk about the revenue allocation for Mombasa County? Did you talk about all these things, infrastructure, health, good governance? Mumeongea hii yote. Wewe Joho unajificha ndani ya BBI, unajificha ndani ya handshake kwa sababu unajua ukitoka nje utashtakiwa. Mali ya umma yote ambayo umekula itahitajika, na sasa unalindwa na BBI handshake ili usishikwe. DCI, EACC, hawa viongozi wa kaunti wamezungumza. Wamewaandikia barua, lakini hamwezi mshika kwa sababu wako ndani ya BBI. Hamwezi mfanyia lolote kwa sababu wako ndani ya handshake. Hii handshake haitaenda mpaka kiyama. Itavunjika tu. Na ikivunjika sisi tutakuwa hapo nyuma kusubiri. Kila aliyeiba tutampa kichapo cha ungo arudishe pesa za watu. Wewe unasimama pale Gombolulu, you cannot talk about our people. Unasimama hapo unasema huwezi zungumza kuhusu revenue allocation ya Mombasa County. We are losing 8 billion coast region. Alafu unasema unasimama hapo mnaambia watu ati oh ni pesa kidogo. Pesa kidogo gani baba? Watu wanata pesa kwa wanazo wanajenga kwa. Wewe unataka kupunguziwa, unaanza kusema wewe ni BBI. All the ODM senators, majority, let me say majority, supported, wali support sisi kunyang'anywa pesa. Kisha unakuja katika ngome hiyo hiyo na kuanza kutudanganya. Nasikia jana pia mmentusi. Ule mama Mishi Mboko alinitusi sana. Lakini kwa vile nimelelewa mimi malezi yangu ni tofauti, huwa sibishani na kina mama. Lakini huyo nataka kumwambia hivi. Dadangu Mishi Mboko, mimi Mohamed Ali nakwambia, nakujua, nafahamu tabia zako. Wewe ni kama bata, hata ulishokokoto bado utahara. Mombasa wewe. Mombasa wewe. Wewe kazi yako ukipewa microphone ni kupiga kelele ati oh leo natuambia unataka gavana Joho awe rais. Mishi wavutishwa bangi gani na mimi vipi? Mtu ambaye amebaka demokrasia ya wapwani. Mtu ambaye amedhalilisha wapwani. Mtu ambaye
ambaye amefanya Mombasa mali yake. Mtu ambaye leo wapwani wakitaka kujenga lazima wapewe pesa ama wapewe flat. Mtu ambaye anatumia mabavu Mombasa. Mtu ambaye tenda zote za Mombasa County ni za familia yake. Leo anataka kutuambia anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ulisikia wapi? Leo hata wabunge wanaogopa kutembea na nyinyi. Mumemwaibisha baba na heshima zake. Leo mko wawili watatu, team Katarina. Abdul Samad Sharif. Wana simama pale wasema watu walitumia picha ya mtu fulani kuingia katika ubunge wa Nyali. Mimi sijatumia picha, nimetumia ideolojia. Na kama nimeweka picha ya mtu, nimeweka picha ya mtu kwa sababu Muhammad Ali pia nilipiga kura na chaguo lake wakati huo lilikuwa ni huyo mtu. Wewe unadhalilishwa mtu mzima na heshima zako nyuma ya joho saa zote. Katerina unaimbishwa na utapewa governor. Wewe safari hata sidhani kama utapewa TMCA. Ukitaka kiti cha ugavana nenda kwa watu. Nenda Pakistan useme nyumba ivunjwe tujue wewe ni mwanaume. Mbunge wa Mvita, sisi tunatoka Nyali tukuzungumzie. Watu wako wanadhulumiwa Pakistan. Unakaa tu ukiibishwa Katerina. Unajua kubebana ufala kuna time yake. Sio kila saa tunabeba ujinga tu. Sisi hapa tulikuwa tukashushiwa mshindo mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Tukaambiwa kuna ugonjwa, kuna COVID, ni sawa kabisa, tunaelewa saa nyingine climate inabadilika, mazingira yanakuwa balaa. Lakini vile ilivyobebwa na vile tulivyokuwa tunaambiwa ni jambo la kusikitisha tukiangalia matokeo hivi leo. Tuliambiwa sisi tunawe mikono kula hatuli, tukakubali. Tukaambiwa ukishanawa mikono eka pampa kwa mdomo, tukaeka. Tukaambiwa ukishaeka mdomo pampa kaa nyumbani, tukakaa. Kumbe balaa inafanyika. Mabilioni ya mapesa sisi hatukuwa tunaona. Tumebaki na kunawa mikono, ukimaliza uweke pampa, watu wanakula, wewe eka pampa utulie. Sasa hivyo ndo tumebeba navyo mpaka saa hii baada ya NTV kutoa ile expose yao. Tumeona sasa COVID inaenda chini bila sindano, bila panadol, bila cho. Inaenda tu. Inaenda tu. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tuna imani ya kwamba ikienda chini hivi tunapata nafasi sisi mahaslas, tunarudi makanga wanarudi ya kazi yao, bodaboda watarudia kazi yao. Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba ametuachilia neema na wao pia wameaibika. Haya unasikia BBI unayoambiwa ni staili ya corona. Ni scandal nyingine hiyo nao pia inakuja. Kwa hivyo hatusemi eti tunapinga ama tunakubali, maana hatujakiona chenye kiko hapo ndani. Lakini ukiona kitu kinakuwa championed na huyo jamaa, hapo ndani hakuna uzima wa mwananchi wa kawaida. Ukiona yeye anasukuma hiyo BBI, ujua hapo ndani hakuna uzima wa hasla. I want to make it clear for everybody to understand. None of us is opposing the BBI. But we cannot support something we don't know what it is. Can you support something you have not seen? You cannot support and you cannot oppose. We are waiting. All we are saying is, we have a certain expectation. Our expectation is, if it is people-centered, if it is going to look at the issue of the guaranteed minimum return for our coffee, for our tea, for our milk, for our fish, for our cotton, tutapitisha asubuhi. If it is going to be ya kusaidia mtu ya kawaida, tutapitisha. But if it is about creating positions for individuals, if the whole thing, that is what it's all about, then definitely tutakuwa na shida naye na tutapinga. Lakini saa hii asisi hatupingi, na wasitusukume kupinga. Why are you pushing us to oppose something? Don't tell us to support because you have not heard what it is. Don't tell us to oppose because we don't know. Let the report be taken to the president. Let it be published. Tumeambiwa
Sasa baada ya miaka nane ya uongozi wa Jubilee na karibu miaka kumi ya katiba yetu, ya kuwa tuko na wakati wa kubadilisha katiba. Na mimi nikitembea kwa siku nimeshika hiyo barabara ya Kimuka, nikaenda nayo mpaka Ewaso Kidongo. Ukitembea hiyo barabara yote uingie kwetu Kikuyu, unaona biashara za watu zimefungwa. Unaona watu walikuwa na ajira hawana kazi sahi sababu ya hii mambo ya corona. Sasa mimi nauliza, tukiambiwa ni wakati wa kubadilisha katiba, na ile shida mimi naona kwa wananchi, shida ya chakula, shida ya kazi, shida ya biashara, najiuliza jukumu letu sahi kwanza ni turekebishe katiba ama ni turekebishe uchumi, watu waweze kurudi kazi, watu watoto wetu wapate ajira, watoto wetu wenye wako shule waweze kurudi shule. I've joined the hustler movement and going the full hog with Bill Ruto 2022. Ladies and gentlemen, over the past two months, I've done a great deal of internal reflection, soul searching, consulted widely, scanned and analyzed emerging issues in the political environment. It is evident that the real problems facing Kenya today are high levels of unemployment, high cost of living, blatant corruption, spiraling debt at all levels, and loss of purchasing power of the common consumer. Those are the real challenges facing this country, which we need to get strategic responses to. We are also witnessing a worrying trend where the democratic space we have witnessed over the past two decades is drastically and systematically diminishing as a result of impunity and wanton disregard to the Constitution. Actually, we are on the verge of sliding back to the era of single-party dictatorship. And that is a cause of concern to all of us who mean well for this country. We are all one country. And we want to move forward in one united country. That is what our forefathers fought for. So we don't want to be put together in tribal enclaves. Tuchukue kabila hii, tuunganishe na kabila hii, tuunganishe na ile, then we fight the other communities. When will somebody from Turkana, Pokomo, or the smaller communities ascend to the presidency of this country if we are putting together big tribes against the smaller ones? That is very retrogressive thinking that I cannot be party to. Personally, I'm vehemently opposed to and do not subscribe to the school of thought that two or three families should selfishly scheme to rotate the leadership of this country among themselves as a means of perpetuating themselves in power and serving their egocentric economic interests. That, to me, is not only a travesty of justice, but will be a tragedy of epochal dimensions.